Leo hii sasa hivi naelekea shuleni, naenda kutoa elimu juu ya haki za watu wenye ulemavu. Mimi kama mwakilishi kutoka shirika la IRC. Sisi watu wenye ulemavu tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa jamii ambayo tunaishi nayo. Kikubwa zaidi ni kujua sheria. Kwa hiyo ninachoshauri ni kwamba msome kwa bidii na mjiamini. Sawa jamani? Ya jamii ilichukulia tofauti kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi kazi. Ya hawezi majukumu yote ya shughuli zote za kimaendeleo. Ndio mtazamo jamii uliokuwa nao. Mimi nawashauri watu wenye ulemavu kwanza wajiamini. Yaani wajikubali. Yaani wajione wao ni sehemu kama wengine. Juu ya ufugaji. Kwa hiyo baada ya kuwa nimejifunza na mimi nimetoa ili na mpaka sasa tuna vikundi mbalimbali vya watu wenye ulemavu ambavyo watu wamefuga nyuki pamoja na kuku. Kubwa zaidi wakati na kabisa ilikuwa ni kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata haki zao za msingi. Ya shughuli hizi najitolea, maana yake ni wito ambao niseme ninapenda kutokana na hali ambayo nimeona.